May I mention? Oh, the priority. But this is the inner family, so it's an opportunity to So what we're going to do is that Anangwe, I want you to come and greet this man and tell him, thank you so much. Hondere Mohanoi, okay? For all the blessings that thank you so much. I will honor you. I will honor you. I will cherish you. Mbele ya marafiki zangu na mbele ya Mungu na mbele ya Mungu ya kwamba ninakupenda na nitakupenda siku zangu zote na nitakupenda siku zangu zote. Sasa weka hiyo pete. Get.